이러거든. Ndio nauliza Neema, kwa nini ushafika huko? Mimi unajituma. Unaona uko kwa poa? Nilikuja jana asubuhi. Asubuhi. Kwa nafasi kwa ajili ya mtoto mmoja akaweze kutoa rambirambi zake, atoe rambirambi zake huku akikariri shairi na kumpongeza mwenda zake Wini. Kwa hivyo nakuomba tu kama kuna muda aweze kupewa, kama hauko muda tusonge mbele. Samahani kidogo mwenzangu Edwin, tutaenda kwa yule ambaye alitakana kwake, alafu huyo wa shairi atakuja baadaye. Tutawapa nafasi, ni mtoto mdogo, alikuwa anataka msimu hii kupitia kwa shairi, lakini tutawapa nafasi baadaye. Labda tunaendelea kutengeneza kitu. Katika upande wangu nina wale polisi wa Wini, na hawa polisi wa Wini hapa nimepewa jina Fadhali karibu hapa ili ukaweze kunena pamoja na sisi. Lulu Hassan, karibu sana, unaweza kumpa Lulu Hassan kipaza sauti. Pole kwa kumpoteza mwenzako wa karibu sana. Tunakupa nafasi ukaombeleze mwenzako. Habari zenu? God is good and all the time. Na kidogo mtaniruhusu kidogo niweze kusoma jumbe ambayo tumeweza kuiandika sisi kama wana tribute to our colleague who was a darling to us, a sister and a daughter. In whatever role we knew her, she stood apart as someone very special. Winnie joined our family when we launched the Sultana series in 2021, where she landed herself the role of Dida. Winnie was not only exceptionally talented, but also an invaluable member of our film family. Her portrayal of Dida in our production Sultana left an indelible mark on all who had the pleasure of watching her perform. Winnie brought the character of Dida to life with a depth and authenticity that was truly remarkable. Her dedication to her craft was evident in every scene, every line, and every moment she spent on set. She had a unique ability to infuse characters with a blend of strength. Privileged mama for us to have been a part of Winnie's life. Although much too short, hers was a life well lived. Our thoughts and prayers are with Winnie's family during this difficult time. Labda niseme tu kwa kifupi kwa upande wangu, nipate familia Sultana kidogo kama nitakuwa sijapoteza wakati. Kwa haraka haraka naweza kupata familia Sultana kwa wale ambao waliweza kufanya naye Sultana. Mamake Mwanzele, kaka tafadhali kwa haraka haraka tu kwa ajili ya muda. Mamake Mwanzele. Fatima kwa haraka haraka tafadhali. Familia ya Sultana. Vizuri sana, asante sana Lulu kwa kuleta kikosi hiki kizima. Nachukua muda kidogo. Naendelea, endelea. Lakini hii ni ishara tosha kuonyesha kwamba Winnie Wirendubi aliweza kufanya kazi na wengi. Na isitoshe, si familia Sultana pekee ndio walioko hapa. Tuko na familia ya Maria, kama Maria yuko, kama Becky yuko, naomba tafadhali muje. Kwa haraka haraka.
Kwa kifupi tu ni kusema kwamba mbali na kwamba Winnie alikuwa msanii mtajika, ni kwamba Winnie aliweza kufanya kazi na watu vizuri. Winnie alikuwa very disciplined. Kiasi cha kwamba tunaona kwamba wasanii hao wote wanawacha kazi zao, wanasema tuje Mumias kumpatia safari yake ya mwisho, safari ya hadhi. Winnie was a remarkable person. Winnie mbali na kuwa alikuwa anafanya kazi Jiffy Pictures, Winnie pia alikuwa ni rafiki mzuri. Time. God is good and that is nature. Why? What I can say about Dida, Dida, mimi kama babake, tulikuja tukabond beyond the screen. Hata nje alikuwa ananiita daddy. Na alikuwa ananirefer kwangu hata nikiwa na babake, anasema mimi daddy 2, babake mzazi daddy 1. So we had such a bond and pia unakuta kama vile si kitu cha rahisi kabisa, lakini ni ule mwanamke ambaye alikuwa amesema kwamba anaweza atafanya na alipenda maisha. Alijua kwamba mimi nitaishi. Lakini sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake, si ndio? Na Martin ndio huyo aliweza kufanya kazi kidogo, if you don't mind. Martin alikuwa mtu wa karibu sana kwa set na Winnie, akiniambia kwamba madam, Winnie leo amelemewa, twende slow. Tukihitaji vipindi Sultana ni daily, anasema leo twende slow manake Winnie leo hata tubo. And you can tell for free. Hawa wote walioko hapa mbele ni wasanii ambao walifanya kazi na Lulu kwa miaka mingi sana. Most of them wametoka Mombasa, wengine hata wametoka Nairobi. And sisi tungependa kusema ya kwamba tukoeni sote. Winnie kwetu sisi kile ametuachia ni kwamba Winnie alikuwa mtenda kazi. Na Winnie alikuwa mtu very disciplined, he worshipped it. Na hilo ndio jambo moja tu ambalo ametuachia. Kwa hivyo ningependa kuambia watu wa Mumias, ningependa kuambia familia, poleni sana kwa msiba ambao umewapata hii leo. Na tungependa kuambia ya kwamba maanake imekuwa safari ndefu tumetembea na nyinyi. Tangu safari ianze, tangu ile alipokuwa mgonjwa hadi mwisho akatuacha. But huu sio mwisho wa uhusiano wetu sisi na familia, maanake familia tumeijua.